huwezi kuitaa. Haya mheshimiwa Sifuna. Haraka. Haya. Bana wewe mlembe. Mlembe rundi kukesha na kimlembe. Mheshimiwa Kalonzo. Hao watu wako njaa vile unaona. Na huku Western watu tunapea njaa zetu jina. Mnakumbuka njaa ya Gorogoro? Kulikuwa na njaa inaitwa Gorogoro. Ingine kakuja inaitwa Sabadulana. Sabadulana inamaanisha unanawa mara moja kwa siku mheshimiwa Kalonzo. Sasa njaa ingine imekuja inaitwa Ruto. Hii njaa ya sasa inaitwa Ruto mheshimiwa Kalonzo. Hao vijana hapa hawana njia ya kumudu. Kusalimia mzijana hapa Luanda za hii shilingi 10,000. Ukimuomba namba ya simu shilingi 20,000. Akikubadia hiyo namba shilingi 1,000. Nakutia na bwana. Tutaweza hii maneno kweli? Wangapi wanasema ni wakati hii serikali iende nyumbani imeshindwa na kazi tuone kwa mkono. Asante sana Mungu awabariki. Kijana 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 hapa mko na njaa kweli? Mko na njaa? Nani ameleta njaa hapa? Nani ameleta njaa? Ruto basi aende nyumbani. Sawa sawa, sisi tunasema tumekuja hapa kuleta Steven Kalonzo Musyoka wakiwa na Oparanya wakiwa na Injili wa Malwa. Hawa wanatosha ama watoshi? Wanatosha. Asante sana Mungu awabariki. Vijana hoye, vijana hoye, mimi ni seneta wa Kilifi County na mimi nataka kuwaambia kule Kilifi watu wako na njaa.